Alright. Asante sana. Pozi, tena pozi. Number one, we are number one. To come to Kenya. Kikosi cha kimagaidi kuchomwa kwa upande wa China. Kikaku ingre ya shasha cheku maneno. Ala, washalala. Kikosi kidetri. Wanauzaga masiraha. Sehemu za mwili za binadamu kitaka. Hawa ndio wanauzaga. God schedule. To come to Kenya. Huku jamaa tokama kuchomoka. Lakini kwenda kuchomoka. Alipata wanajeshi 3000. Ina maana he couldn't fight a war he can never win. Akakamatwa. Sasa kiwana polisi ya Vietnam kiliwaona. Na huyo ndiye mduzi wao. Huyo ndiye mduzi wa kiwana polisi. Lakini badala atumie wana polisi, tunataka kuangamiza hawa watu. Mbele ni ma Americans. Anatuma wanajeshi. Lazima tufunze General Titai namna ya kuishi na bin Adama. Sergeant Brakre. Sache kinai sistake. Rutha. Warikuja upatana Freddy. Yeah, let's go. U.S. Council. Hello! Let me call you back!